Ndugu mtazamaji, na kule unapoona ni Lake Tanganyika, ndio ziwa la pili kwa ukubwa Afrika. Na kwa ufupi, huu ni mwonekano kutoka juu ya milima, unapoangalia mji wa Kigoma na Ujiji. Mwonekano wake ndio huu, kutokea juu ya milima, huu ndio mwonekano wake. Na lile kule unaloliona kama upe upe kule ni ziwa, na ile kule ni milima milima. Na bahati nzuri au bahati mbaya, mji wetu huu umejengwa na baadhi ya nyumba na zinzi kwa juu ya milima, na pale unapopaona kuna kama milimeli kwa mbali, ndo bandarini. Meli hizo hapo nimekuvutia hapo, umeziona pale, ndio bandarini. Hiyo ndio bandari yetu ya Kigoma mjini. Bandari hii inapokea meli kutoka sehemu mbalimbali, haswa Kongo. Wafanyabiashara wengi kutoka Dar es Salaam wamekuwa wakileta mizigo yao hapo na kupakia na kuipeleka. Na hiyo naiona hapa ndio Lake Tanganyika, ambapo kunapopatikana ile kitu inachoitwa migebuka. Kisikia migebuka yote inapatikana katika ziwa hilo. Huu ndio muonekano kutoka juu ya mlima. Maji hili ni eneo la Kibirizi. Nachukua picha hii na nachukua video hii nikiwa juu ya milima. Eneo hili linaweza kuonesha mji wa Kigoma na Ujiji kutokea juu. Haya ni baadhi ya maeneo. Natokea Kibirizi na iangalia bandari hapo. Hiyo ni bandari unayoiona. Unapoambiwa Kigoma yote lami, ndo namaanisha hivi. Kule mbali ndo railway station. Huku ndo roundabout ya kwenda huko Kigoma mjini kabisa. Na huku naelekea Kibirizi. Kote ni lami. Lakini utaratibu wa kuweka masanamu ya vitu vinavyopatikana katika mkoa wa Kigoma umekuwa ukifanywa. Hata pia pale ukienda pale Mwanga utakuta kuna sanamu la Migebuka likionyesha kwamba Kigoma kuna Migebuka mingi sana. Hata pia kule Mwandiga ameweka sanamu la sokwe, ambapo kuna sokwe nyingi sana zinapatikana huko Mahale na Gombe. Lakini ndugu mtazamaji, round ya boti hii imekuwa ikisupply magari kutoka sehemu mbalimbali na kuelekea sehemu mbalimbali. Lakini ukiangalia kule utaona barabara inaenda bandarini. Nipende tu kusema kabisa, kwa sasa hivi Kigoma yote ni lami. Kigoma yote ni lami, na napenda kusema kwamba hapo napoona ni Kigoma Railway Station, ambapo hiyo ndo station mpya, ambayo ni station ya treni ambayo ndo nzuri zaidi kuliko station zote dunia na nini Tanzania. Na ukisikia mwisho wa reli ndio hapo, na huku unapoona ni sehemu ambapo kuna bajaji nyingi. Bajaji zimekuwa nyingi kuliko magari, kutokana na bajaji kuwa nyingi kusababisha hata magari hapa siwe mengi, kutokana na kazi kuwa ngumu za magari na kushindwa. Kiukweli bajaji zimechukua nafasi kubwa sana ya kusababisha hata magari yasiweze kupata wateja, hasa magari ya Kigoma na Ujiji, na yale magari ya Mwaniga yamekuwa yanapata wateja, lakini kwa kusuasua sana. Nipende kusema ukweli, kwa sababu msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Lakini ndugu yangu, karibu Kigoma. Kigoma.